Baada ya koti kutangaza matokeo ya urais, kulikuwa na sherehe ya aina yake ambapo iliwaleta pamoja familia ya kijeshi katika kaunti ya Garissa. Wakenya wote popote mahali mko tunawasalamia. Mimi naitwa Halima Sirat, Chair Lady Garissa Military Veteran. Leo tumekutana hapa ajili ya kusherekea ushindi wa president yetu William Ruto na kijana yetu, mjumbe wetu, simba wa siasa, Aden Duale. Sisi tulikuwa team UDA na Duale ndo alituingisha kwa hiyo team ya UDA. Sisi tulilia mwaka mbili ndo tulianza hii group, tulianza tukisema tunatafuta haki yetu. Sisi tumetengwa katika Garissa County kama veteran. Duale ndo alikuja kututafuta na yeye ndo alisema mtakuwa team UDA na mtapata usaidizi kutoka serikali ya UDA. Leo ni furaha kubwa na ni ushindi kubwa. Mjumbe wetu amerudi na president yake amerudi naye pamoja. Walidekeza ya kwamba mbunge huyo wa Garissa Township alikuwa mstari wa mbele kusimama kidete na jamii hili kwa hali na mali. Tunasherekea juu ya hiyo. Tunaambia Duale, shida yako ni yetu, furaha yako ni yetu. Kama veteran, leo tumejitokeza kusherekea ushindi yenu yinyi wote. Na tunaambia president yetu William Ruto, kuna watu wanaitwa military veteran ambao wametengwa, hawajai bata usaidizi ya serikali, lakini safari hii tunaona mtunda imeonekana. Matumai yao ni kuweza kujumuika na Wakenya uanze kushuhudia uapishaji wa urais. Taka leo tumesherekea sisi wote military veteran, tumekuja hapa na tumesherekea, na tangu juzi tulikuwa tunasherekea, na leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kama tumekutana na tunasherekea. Tunasema karibu president wetu, na sisi tuko pamoja nawe. Na hata siku ile unataka kuabishwa, sisi pia tunataka tupate nafasi yetu, tukuje tukuone. Tunaomba hiyo na Duale. Sisi wote tunataka tukae na nyinyi, ukiabisha tukae na wewe, tujue umeabishwa, ndio tufurahi pamoja. Ndio tunakuwa tunataka. Tumejaribu njia wanaweza kujisaidia wao wenyewe na wasaidiwe. Hii ni mara ya kwanza wao kukamatana na kiazi hii ama namna hii, na sasa mimi nafikiri wakati imefika ya wale wanasiasa walikuja kwenu kuwaomba muachague, wamepata, kwa sasa ni wakati yao kusaidia nyinyi. Chupakati ambaye amefanya kazi mzuri, tumefurahi naye. Furaha tulikuwa naye, hizo masuku ilikuwa inaongojea kwa mahakama ile kitu atasema. Hatukukula, ilikuwa tunaongoja. Tunaongoja. Ilikuwa tunajua hiyo vijana wanasumbuliwa tu na Ruto, ilikuwa tunajua tu ile kitu ilikuwa tunatarajia ndio imekuwa. Na salamia our governor, na salamia Amia Mustafa ambaye ni MCA yetu, tunasalamia senator yetu, tunasalamia kila mtu, watu wetu ambao wamepata ushindi kwa hii county ya Garissa. Tafadhali, na tunahitaji governor yetu ambaye ameingia saa hii. Tumefurahi, tuko na maji, we have a lot of things ambaye hatukukua nayo, na tunataka aendelee atufanyie hivyo, na tunakukujia, we are coming to you, be ready anytime, you are with you, please. And itabakia kuwa kumbukumbu kumbu katika historia, ambapo familia ya kijeshi kwa mara ya kwanza wameweza kujitoza mwanzo wakiwa wanasherehekea ushindi wa Rais Abdulaziz Mohamed. Nikiripoti kutoka kaunti ya Garissa.